Karibishe na shangwe na nderemo aweze kuja kuwaongelesha. Makofi ya naibu wa rais. Karibu naibu wa rais. Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu. Halo. Halo. Aya. Baba wetu askofu wa jimbo letu la hapa Kitale, baba wetu askofu wa kutoka jimbo la Uganda, heshimiwa wote na wadosi, watu wa hapa Endebes na Kitum, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Chamge. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nimefika hapa Endebes. Na mnajua hasla ako area. Na mahasla wamekuja ili wapate mazungumzo na hasla mwenzako. Kwanza mimi nataka niseme asanteni sana kwa kutukaribisha hapa, sio mara moja. Mumetukaribisha hapa kila wakati ambao tumepata nafasi ya kuja Trans Nzoia na kuja hapa Endebes. Sawa sawa. Basi mimi naona nyinyi ni watu ya wheelbarrow. Mimi naona nyinyi watu ya kusukuma kazi. Nyinyi ni watu wa kazi. Mimi ni watu wa wheelbarrow. Na tunasema kazi ni kazi. Ati tunasema ati kazi ni nini? Basi nataka hebu tuelewane. Sawa sawa. Naona hapa iko maneno kidogo, kila mtu anataka maneno. Mimi nataka tuelewane, watu wa Trans Nzoia. Leo nimekuja hapa kuungana na wazazi na jamii ya sehemu hii kwa mambo ya shule ya upili ya watoto wenu hapa Kitum. Nilikuja hapa karibu miaka 10 iliyopita, ndio tukaanza pamoja na wazazi na viongozi wa hapa mambo ya shule hii. Leo tumefika hapa kwa sababu tunataka kufungua rasmi dining hall. Na mimi nataka niseme pongezi kwa mjumbe wetu Mheshimiwa Bukose kwa ile kazi amefanya. Nyinyi mnaosimama juu, tafadhali endeni chini kwa sababu nazuia lao kufika. Nyinyi wewe shuka chini. Wewe nani? Teremka chini. Teremka chini. Bosa waambie watasikia. Wewe teremka chini, wewe mkubwa. Wewe mimi nakuangalia wewe, teremka wewe. Namna hiyo. Na ule mama huko na nini, teremusha chini maneno. Si namna hiyo? Si kila mtu apate nafasi ya kuangalia jameni. So mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme nashukuru sana huyu mjumbe wenu kwa ile kazi amefanya ya CDF ya hapa Endebes. Na mimi nataka watu wa Trans Nzoia, kwa sababu tuko na safari na nyinyi, nataka niwaambie kwanza asanteni sana, kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Tulikuja hapa tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, ndio tumeunda serikali ambayo inafanya kazi katika taifa letu la Kenya. Nilikuja juzi kuanzisha hii barabara ya kutoka Endebes kwenda Bakaswam,
Ninyi mnajua hiyo barabara inaendelea saa hizi, ni kweli ama si kweli? Tulikuja vile vile kuanzisha barabara kutoka Moyes Bridge kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba Trans Nzoia hali ya usafiri ni ya sawa sawa. Kutoka Moyes Bridge kuja Kaplamai, kuja pale Sibanga, kwenda mpaka Bwai, mpaka maili 11. Na hiyo barabara iko 70% karibu inakamilika. Nilikuja tena tukaanzisha barabara hii ya kutoka hapa veterinary hapa town ambayo inaenda Kolongolo, itaenda na Manjalala, itaenda mpaka maili 11, na baadaye tunataka kusukuma iende Kolongolo, iende Chepchena, alafu baadaye tunataka iungane na West Pokot County. Ye mnanielewa? Bado tuko na barabara zingine mbili ama tatu ya muhimu. Barabara ya kuunganisha Endebess hapa mpaka Babiton kupitia hapa katikati, hiyo barabara tunapanga. Na barabara ya kutoka kambi miwa kuja Saboti kwenda mpaka Kitwamba, hiyo barabara vile vile tunaipangia. Ninyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka hali ya usafiri katika kaunti hii iweze kwenda mbele, ndio mfanye biashara, mfanye kilimo, tuzalishe uchumi, ndio tupeleke umaskini mbali. Ninyi mnanielewa? Tuko pamoja? Vile vile wakati tumechukua usukani kulikuwa na technical training moja peke yake Trans Nzoia County hapa ya National Polytechnic ya Kitale, lakini saa hizi tumejenga technical training college hapa Endebess na it is complete na iko na wanafunzi. Tumejenga technical training college ingine Kimilili na hiyo pia is complete, kuna wanafunzi. Tumejenga college ingine Cherangani na hiyo pia imekamilika, tutaweka wanafunzi. Mahali ambapo hatujajenga imebaki moja ni Kwanza, na mimi nataka niwahakikishie iko katika mipango yetu tujenge technical training college ya Kwanza, kwa sababu tunataka kumpatia kila kijana nafasi ya kujipatia ujuzi wa ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio waweze kujumuika na kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Maneno ya stima bado tunaendelea nayo. Nilikuwa hapa karibu miezi chache iliyopita na niliwaeleza 2013 watu wenye walikuwa na stima kaunti hii walikuwa watu 1030. Saa hizi tumefikisha watu 1120 tumeunganisha stima katika Trans Nzoia County. Kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumefikisha watu 1140. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila sehemu ya kaunti hii iko na stima, ndio tuweze kuanza kuchangia katika kupeleka mambo ya uchumi mbele katika kaunti hii. Watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Tuko pamoja? Tuko na mradi wa maji ambayo inaendelea saa hizi hapa Kolongolo, hapa Kiptowot, hiyo area. Na hiyo maji tunataka iweke maji sehemu kidogo hapa Endebess, iweke maji kidogo katika Kwanza, na ilete maji katika town ya Kitale. Tumeweka pale pesa ₺1,400,000 ya kutengeneza hiyo mambo ya maji. Mimi ninajua sehemu hii bado hatujaweka mradi wa maji, lakini tukikamilisha hiyo, basi hapa Endebess ndio itafuata. Tuhakikishe ya kwamba hata na nyinyi mnapata maji, ndio tuweze kupeleka mambo yetu mbele. Mjumbe wenu huyu ameleta kwetu mambo ya ardhi ya hapa, kwamba kuna watu wengi ambao hawana title deeds, na tulikubaliana na watu wa Trans Nzoia ya kwamba hata governor wenu wanajua. Mara ya mwisho tulikuwa hapa 2017 na rais, tulisema tumeleta surveyors 20 wapya,
ili tuweze kupatia watu wa Trans Nzoia ambao imekuwa changamoto kubwa, kila mtu apate hati miliki ya shamba yake. Tunajua yale matatizo ya AFC, tunajua yale matatizo ya mabenki iko hapa, tunajua yale mambo yanaendelea hapa kotini. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyo na ncha. Haya mambo yote kwa mapenzi ya Mungu ni nia yetu kuyatatua, ili kila mwananchi apatiwe hati yake ya kumiliki ardhi, kwa sababu ni njia moja ya kusaidia wananchi waweze kutafuta namna ya kujisimamia, kuendesha biashara, kuendesha kilimo. Mtu akiwa na hati miliki anaweza kukopa pesa na anaweza kuzalisha mambo katika shamba lake. Kwa hivyo msikue na wasiwasi, hata ikichelewa kidogo, tunaelewana? Hiyo maneno tutahakikisha ya kwamba hii Trans Nzoia, msikue na wasiwasi, hakuna mtu atatolewa kwa shamba yake. Tutahakikisha ya kwamba kila mwananchi, kwa sababu sisi wote ni wananchi wa Kenya, na sheria inalinda haki ya kila mtu, ili kila mtu apate ardhi, tuweze kuzalisha kilimo na tuweze kupeleka taifa letu mbele. Trans Nzoia, tuko pamoja. Mnanielewa? Mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi nataka mnisikize vizuri. Hii tunasema hapa, tunasema safari hii lazima tuambiane ukweli. Tuko pamoja? Lazima tuambiane nini? Ukweli. Wangapi wanataka ukweli hapa Trans Nzoia? Wangapi wanataka ukweli? Na ukweli lazima tuuseme, kwa sababu Biblia inasema na mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Shida ya Kenya ni umaskini na ukosefu wa kazi. Ni kweli ama si kweli? Na dawa ya umaskini na dawa ya ukosefu wa kazi ni mpango ambao unaweza kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata kazi, na tunamsaidia kila mfanyibiashara, hata kama ni biashara ndogo, wafanye biashara ndio tuondoe umaskini mashinani. Mnanielewa Trans Nzoia? Mnanielewa? Mimi nataka niwaambie, kuna watu wanatuambia ati shida ya Kenya ni katiba. Mimi nataka niseme ya kwamba shida ya Kenya si katiba. Tunaweza kurekebisha katiba vile tunataka kufanya, kwa sababu kurekebishwa kwa katiba ni ili tuelezane vile tutagawana. Tutagawana pesa, tugawane mamlaka, tugawane vyeo, lakini hapo hakuna shida hapo. Shida ni kwamba ile tunagawana haitoshi. Ile inatakikana Kenya hii ni vile tutazalisha nafasi za kazi, vile tutazalisha mali mashinani, tuongeze nafasi za biashara, tuongeze opportunity ya vijana, ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani. Hapo ndipo tutakuwa tunaanza kutatua changamoto za Kenya. Ninyi watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Mnanielewa? Na kwa hivyo, kama tunataka kwa kweli kuondoa changamoto za taifa letu la Kenya, we must diagnose the problem properly. Hatuwezi kusema ya kwamba tukibadilisha katiba nafasi za kazi zitapatikana, ama tukibadilisha katiba ati biashara itapatikana. Ni lazima tuwe na mpango kama ile tulikuwa nayo ya Big Four, mambo ya agro processing value addition, mambo ya agro processing value addition manufacturing, pamoja na program kubwa ya housing, ndio kila kijana hapa apate nafasi ya kufanya kazi. Lazima vile vile tujue ya kwamba kuna Wakenya wengi, hata wengi wao hapa Endebess hawana
vile ya kufanya biashara. Watu wengi wanaangaika humu humu. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli sio? Na njia ya kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya biashara ni kuhakikisha kwamba kuna namna kila mwananchi hata akiwa mdogo na hana hata vile ya kwenda kutafuta pesa kwa bank, lazima kuwe na mpango wa serikali wa kupatia mtu mdogo pesa ya mkopo bila interest, ndio tufanye biashara hapa chini, tuondoe umaskini na tuzalishe uchumi. Ninyi mnanielewa? Hii shule hii kubwa hii tumejenga na pesa ya serikali ya CDF, si ni kweli? Tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kila mwaka ya kusimamia na kujenga mambo ya kilimo na mambo ya mashule, si ni kweli? Kila mwaka tunaweka milioni 100 ya CDF ya kujenga mashule. Mimi nataka niwaambie hivi, kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao tukiunda serikali ya mahasla, mbali na kuweka milioni 100 ya CDF ya kujenga shule, tutaweka milioni 100 ingine ya kupatia mahasla wafanye biashara, ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani. Na hiyo pesa, hasla hataki pesa ya bure, anataka pesa apatiwe atalipa, lakini bila interest, ndio hakikisha kwamba biashara yake kama ni ya mama mboga iende mbele, kama ni ya mkokoteni iende mbele, kama ni mtu wa boda boda awe na pesa ya kununua boda boda, atengeneze biashara na atalipa ushuru, na tutakuwa na haja ya kwenda kutafuta madeni, tutakuwa tunalipa ushuru, tunaendesha serikali yetu wenyewe kama wa Kenya. Tunaelewana watu wa Tanzania? Mko tayari tuunde serikali ya mahasla? Mko tayari? Mko tayari? Mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi nataka mnisikize vizuri. Kwa sababu kuna wangwana wanawaambia ati huyu deputy president ile maneno anasema kwa mahasla atatimiza namna gani. Mimi nataka niwaambie, mimi si wazimu, na mimi si mjinga, na mimi si mlevi. Mimi najua ile mimi nasema. Mimi niwaulize watu wa Trans Nzoia. Si mimi nilisaidia ule mtu akitendawili mpaka akakuwa prime minister? Ni kweli ama si kweli? Si mimi hapa nilisaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Sasa mnafikiri ya kwamba mimi nitashindwa na kuinua mahasla hapa mpaka wawe na mali kwa mfuko? Ah bana. Bana. Wewe mnanielewa jameni? Namba mbili. Si serikali hii tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga mabarabara nyingi hata hapa Endebes? Si tumejenga technical training college 140 hata ya Endebes? Sasa nyinyi mnafikiri ya kwamba si tumeunganisha stima sasa tumefikisha watu 5 million? Sasa mnafikiri tunaweza kufanya kazi hiyo yote alafu tushindwe kufanya kazi ya mahasla pia wakuwe na pesa kwa mfuko? Hapana, watu wawache kukudanganya. Hapana, hapana. Sisi tunaelewana jameni? Nyinyi mko tayari? Mko na imani? Tuunde serikali ambayo itakuwa na lugha ya mtu mdogo? Tuunde serikali ambayo inaelewa lugha ya mahasla? Tuunde serikali ambayo inaanzia biashara kwa mwananchi mdogo? Maneno ni hivyo. Wanaume wajipange bwana. Ama ni aje? Tuko pamoja? Wanatuambia ati wataungana kule Nairobi, ati viongozi wa makabila watatupangia serikali ambayo itashughulikia mambo ya viongozi wa makabila. Mimi nawaambia safari hii hatuwezi kukubali serikali imepengwa kwa misingi ya makabila. Hawa mahasla wote hawana ukabila. Shida yao ni umaskini na ukosefu wa kazi. Na kila mmoja wao
anatafuta mbinu na hali vile atafanya biashara, tuondoe maskini, watoto wetu wafanye kazi, Kenya iweze kwenda mbele. Hatuna biashara na makabila. Ama mnasemaje watu wa Tanzania? Wewe uko na biashara na kabila? Si kila mtu wako na njaa kama hakuna chakula? Kuna mtu wa kabila moja ambaye anakula mawe? Sisi wote tunafuta chakula. Alafu watu wanatuletea ukabila tufanye nini nayo? Ama namna gani? Ndio tunasema siasa ya 2022 hatutauziwa tena mambo ya ukabila. Tunataka wale wanatafuta uongozi wasituambie mambo ya makabila, watuambie vile hasla atapata biashara na vile watoto wetu watapata kazi na vile tutahakikisha kwamba watu wote wanalipa ushuru, Kenya yetu isiingie katika mtego wa madeni ya kimataifa. Mnanielewa? Ninyi mko chonjo? Mko tayari? Watu wa Tanzania mko tayari? Hebu nione wanasema mko tayari, mko tayari, mko tayari, mko tayari, mko tayari. Mko tayari? Tuko pamoja. Mnasema tutaunda serikali ya mahasla? Hebu nione wanasema wako tayari. Sijaona. Bas. Kwa sababu niko na kazi nyingine. Naenda kwa kanisa hapa Kitale na bado nitaenda kanisa nyingine kule Kiminini, na mimi nawatakia heri.